kama vile sisi wachumba wa counties tulivyofanya kama wakati tulipopewa hiyo document. Watu wameweza kuongea mengi kwamba mrengo hii wameweza kushindwa, mrengo hii wameweza kushinda. Nataka niwaeleze kwamba katika katiba ya Jamhuri ya Kenya, Article 257 of the Constitution ya Kenya inasema kwamba National Assembly biitwapikie yes, biitwapikie no, ngali itaenda kwa mwananchi. Mwananchi ataamua hiyo kura itaenda kwa njia gani. So kwa hivyo kwa wale ambao pengine wana mawaza kushabikia kusema kwamba mrengo wa Tangatanga ambao wanaunga deputy president wameweza kushindwa, mrengo wa Keleweke ambao wanaunga rais pamoja na handshake team wameweza kuwin, nataka niwaeleze kwamba hiyo haijatingiza sisi kama wafuasi wa William Samoei Ruto. Hiyo ilikuwa na maoni ya wachumbe katika bunge. Wachumbe walikuwa najua kwamba hii kitu hata tusipopitisha itaenda tu kulingana na sheria ama katiba. Hata tukikataa itaenda kulingana. So sioni watu wanavyoongea kwamba unajua tumeshinda leo, Tangatanga wameshindwa, mara Keleweke wameshinda. Hakuna kitu ambayo itaweza kusuluhisha sisi wala ambao tunaunga mkono naibu wa rais. Nataka nieleze wa Kenya kwamba sisi wafuasi wa Kenya pato ngali wako kangari kwa mambo ya naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto. Sisi tunajipanga, hii mambo yenu mnajipanga mambo ya pengine katiba nini BBI. Sisi tumepita hapo, sisi tunajipanga mambo ya 2022 kuongoza Kenya hii. Bae wale waweza kudemonstrate ma democracy yao kwamba waseme ndio, waseme no, ni democracy yao. Lakini haitaweza kudistort ama kuharibu mpangilio ya William Samoei kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ifikapo 2022. Sisi tumebakisha mwaka moja, mambo ya referendum ndio hiyo. Hata wale ambao wanaimba, unaimba gani? Hii mambo ya BBI hata kama mkipitisha kwa bunge, pato tuko na makesi mingi katika koti letu la Jamhuri ya Kenya. Kotini wachatoa, wachaamua kwamba hii mambo ya katiba itaenda namna gani. Referendum itafikwa ama itafikwa. So kwa hivyo watu wazifikirie kwamba wa Kenya waelewe. Hata wachumbe kuna wale walipika yes wakijua kwamba kuna maneno katika koti. Pengine kwote wanaweza kurabish kwamba hii mambo ya BBI haikuunda kulingana sheria ya Jamhuri ya Kenya. So itakuwa ni 0%, itakuwa 0 tu. So kwa hivyo watu wazipike makopi na kusema tumewin, tumefanya hii. Nataka tu tuseme ya kwamba tuache sasa wale ambao wameweza kusema ndio kwa katika bunge la National Assembly, hiyo ni kawaita yenu, hiyo ni maoni yenu. Maoni ya Wakenya saiti wakati huu, tunataka Wakenya waweze kusaidiwa katika janga hili ambayo inaendelea kusumbua Wakenya, hii mambo ya COVID. Hiyo tu ndio maneno ambayo inaendelea katika Kenya. Hiyo mambo mengine hatutaka hata kusikia sana, tunataka tujue Wakenya wataweza kusaidiwa kwa njia gani ili waweze kukabiliana na hiyo konyo ambayo imeweza kusumbua kwa Kenya. So hivyo nataka ni watangazie na waeleze wa Kenya kwamba Ruto pato ngali ni maarufu katika wananchi wa Kenya. Wachumba wakifanya yao, wa Kenya wanajua ni nani ambaye ataweza kunusuru Kenya hii. Licha ya mambo ya BBI, licha ya mambo haya yote.